kimya. Hiyo ni mbinu ya kuteka mji. Wakazunguka siku ya pili, wakazunguka siku ya tatu, wakazunguka siku ya nne, wakazunguka siku ya tano na ya sita, mara moja moja. Siku ya saba wakasema, tayari tumeukata, tayari tumeweka chini ya mamlaka yetu. Nasema pokea.
Leo ninataka ujue, wewe umejaa mamlaka. Ninaomba wewe uliyenyimwa na ukaibiwa mamlaka yako, naomba ukapokee tena, ukapokee afya yako tena, ukapokee baraka yako tena, ukapokee nguvu yako tena kwa jina la Yesu Kristo. Ananiambia Zaburi 82 mstari wa 6, nimesema ndinyi miungu, ninyi wana wa Mungu aliye hai. Anasema wewe ni Mungu, wewe mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana anaitwa Mungu wa miungu. Nami ninasema umasikini ukaheshimu Mungu wake. Maana nakuambia hakuna ambaye ucheza na muumbaji na akaona mema kesho. Yeyote ambaye anacheza na wewe unaeumba, maana umeambiwa unaumba kwa maneno. Ukisema iwe na inakuwa. Ukisema nimefunga na mbinguni inahesabika imefungwa. Ukisema ninafungulisha na mbinguni inahesabika imefungulishwa. Akaniambia Mathayo 18 mstari wa 18, nami nasema wewe ni Mungu. Hata iwe ni korona ya namna gani, ninasema korona heshimu muumba wako. Hata iwe ni umaskini, nasema umaskini heshimu muumba wako. Hata iwe ni magonjwa, nasema magonjwa heshimu muumba wako. Hatuogopi chochote, maana sisi sasa tayari tunajua sisi ni akina nani. Piga kelele useme haleluya. Wewe ni Mungu. Na wote waliopigana na Mungu, wote ambao ujaribu kupigana na Mungu wao, uishia kwa shimo. Wewe utaishia kwa shimo. Nataka kukuambia kuna vitu ambavyo unaviumba kwa vinywa vyako. Chochote ambacho kinacheza na wewe ambaye umekiumba, uko na mamlaka ya kukiteketeza. Kama ni majumba, uko na mamlaka ya kuyaangusha. Kama ni mti, ni wewe umeujenga pale, umeupanda, ukaunyunyizia maji, uko na authority ya kuung'oa. Na leo kuna vitu tunang'oa. Leo kuna mimea tunang'oa. Leo kuna magonjwa tunang'oa. Leo kuna laana tunang'oa. Kila chochote ambacho Mungu hakupanda, leo ni siku ya kung'oa na kwenda kupanda yaliyo mema. Baraka za milele kwa jina la Yesu. Nafurahia sana wakati najijua mimi ni nani. Nafurahia sana wakati najielewa. Nami nafurahia zaidi wakati najielewa wewe ni nani. Hapa nakuwa hata nikiwa kwa nyumba, ninajua nimefanya kazi ambayo nimeitwa kufanya ya kukuwezesha kujijua. Unaondoka hapa leo, wewe ambao hujajielewa, ukiwa unajitambua na utatembea kila mahali ukisema mimi ndiye. Utatembea ukisema mimi ni kinguruma, wanaitika. It doesn't matter. Ni nini imekuinukia? Leo nataka ujue uwezo ulio nao wa kunyamazisha shida ambayo imekuinukia. Nataka uelewe mamlaka ulio nayo ya kunyamazisha mateso unayopitia na kuanzisha majira mapya. Maana leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Na kuanzia leo hata mangojo yatakuheshimu. Mtu akiyatuma yaende kwako, yanamuuliza unajua huyo ni nani? Huyo ndiye anasemanga si uwe. Na akisema sipakuliwe, sinapakuliwa. Halafu naniambie niende kwake, iwezekani? Wakituma laana inasema ingia wapi? Na nitakuelezea kwa nini asitaingia na asiwezi ingia. Leo tukitoka hapa tutakuwa tunawaka moto. Haleluya. Leo tunatoka hapa tukiwa tunawaka moto. You can imagine. Jamaa ako pale, anaona a burning bush. Ina burn lakini haichomeki, haitoi zile unaonanga zinataalika. Unaona zile vitu ngala, zile zinataalikanga. Unakuta yenyewe inachomeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaangalia anaona inachomeka, lakini hakuna dalili ya kuchomeka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kumbe maisha ya mlokole yako namna hivyo. Maana Mungu anatawala ndani yake. Naye ni Mungu ambaye anaitwa the consuming fire. Akiwa ndani yako umewaka moto. Wachawi wakikuangalia, wanajaribu kutuma maneno ya kuzima moto haizimiki. Moto ambao tuko nayo ndani yetu haiwezi zimika, haiwezi zimwa na mtu. Itawaka milele. Ukajijua wakati unasikia wanatupa kamshene, wanatupa kaneno ya kukuuma, wanakuanga ni maji wanamwangia ili ile moto iweze kuzimika. Na leo nitakwambia kwa nini hautawahi kubali izimike. You are that burning bush. Nitakuelezea how you became the burning bush. Wewe umepewa mamlaka yote.
Na hii ndio sababu shetani usumbuana na wewe. Ili aibe mamlaka yote yale ambayo uko nayo. Maana shetani hana. Na hili ajenge ufalme wake lazima aibie watu. Hakuna yeyote ambaye nitakutana naye katika ibada ambaye shetani atamtawala. Hakuna ambaye shetani ataiba chochote alichoumbiwa na Mungu. Kama uliumbwa ukawa malkia, nenda ukawa malkia kwa jina la Yesu. Kama uliumbwa ukawa manager na director, pita haraka ukakuwe manager na director. Kama uliumbwa ukamiliki makampuni, unangojea nini? Sio mimi nimepangia usianzishe, ninasema harakisha nenda ukaanzishe hiyo kampuni. Yes! Maana tunasonga mbele. Mathayo sura 28 mstari wa 18 hadi ule wa 20, lakini utaanzia mstari ule wa 6. Utaanzia mstari wa 16, sorry, utaanzia mstari wa 16. Nasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu, maana nimekuambia aliaibikia mlimani na akatukuziwa wapi? Mlimani. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Usione shaka leo kama unaona kashaka. Maana nataka utoke hapo kuwa kikapu chako kinafurika na baraka. Yesu akaja kwa akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Natazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tutaenda kila mahali, tutarudi tu kwa hiyo mstari. Usikisahau, iweke pending kidogo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani ameambiwa nimepewa mamlaka yote. You can imagine. Nataka uchukue hii taswira. And I'm here campaigning to become the president, the next president of the Republic of Kenya. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And then nimepita, nimepigiwa kura, nimepita. Na sasa nangojea kuapishwa. Saa hizo naenda kwa wale ambao nilikuwa na kampeni na wao. Wale ambao tumechaguliwa na wao. Wale ambao wako katika hiyo government. Nawaambia mnajua nini? Azeni kufurahia. Maana sasa ninaenda kutayarisha serikali yetu ambao ni sisi tutakuwa tunaamua tutakula nini na tutakunywa nini, tutauza nini na tutanunua nini na tutajenga nini. Yesu anakuja anasema niko na mamlaka yote. Haya, kujeni tujenge serikali. Kujeni, ni nani atakuwa prime minister? Ni nani atakuwa the chief of staff? Ni nani ambaye atakuwa minister of finance? Nani atakuwa minister of agriculture? Nani atakuwa minister of mining? Nani atakuwa minister of transportation? Ambaye atakuwa na make sure watu wakiweza kukuja mbinguni wanaletwa haraka haraka. Tunapanga hizo vitu zote. Kwa hivyo akasema, sasa niko na mamlaka. Siwatumi kama watu ambao hawajui mahali wanaenda. Endeni ulimwenguni kote sasa, mkawafundishe habari njema, kwa sababu sasa ni sisi tunatawala. Tujenge ufalme huu pamoja. Na mpaka hiyo siku, mpaka leo hii, ninaendelea kujenga ufalme ambao alisema tuendelee kujenga. Ninaendelea kuwaita tuingie, nawaita twende, nawaita twende, nasema twende. Kwa hivyo sija kuja hapa bila mamlaka. Nataka nikuelezee kidogo mamlaka kwa lugha ya Kilatini. Kwa lugha ya Kilatini inamaanisha authoritas. Hapa authoritas, which means in English authority. Kwa lugha ya Kigiriki inamaanisha exousia, E-X-O-U-S-I-A, exousia, which kitafsiriwa inamaanisha nguvu, inamaanisha uwezo, inamaanisha power. Kwa hivyo nataka kumaanisha Yesu amefufuka, halafu amekuja anasema nimeshika moto, nimeshika power, nimeshika nguvu. Chochote ambacho unataka sasa, kazi yako ni at the fingertips. Hallelujah. Yaani hiyo maana yake, kama sijaenda bali sana, inamaanisha shetani hana kitu, hana mauti, hana funguo zako, hana baraka zako, hana mamlaka yako. Kwa hivyo umekuwa unaogopa kitu kilicho bure. Do you know the many people ambao wanaibia watu Kayole? Watu wa Kayole, msinipige mawe.
watu wanakujaga na tu ya buduki. Ukitakuwa hivyo unaona ni buduki. Sasa shetani amekuwa anakuja kama hiyo toi. Unaona ni kama ni buduki lakini ni toi. Sema sitatishwa na toi tena. Ndio maana Luka sura ya 8. Luka mstari ule wa 8. Sura ile ya 8 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thelathini walikuwa pamoja naye. Tunaona Yesu anazunguka, hakukaa mahali pamoja. Leo ako Mombasa, kesho ako Garissa, kesho kutwa ako Nairobi, ako Naikuru, ako Naivasha, ako Kitui, ako Machakos, amezunguka mahali pamoja. Lakini akihubiri vitu vingapi? Akihubiri na akitangaza. Those are two spiritual words. Kuhubiri, kuwafunza watu waweze kuelewa what is the kingdom of God like. Then kutangaza, unatangazanga ukiwa na mamlaka, unatangazanga ukiwa na confidence. Chukua kutangaza aina mbili. Kutangaza kama mtangazaji ambaye anatangaza habari. Sisi watu wa kitambo tulikuwa tumezoea zile ya tu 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 ya KBC. And then akimaliza anasema tu tu tu. Hii ni habari mkisomewa na Graham Magil, rais mtukufu, maana huko anaweza nyingine kutoka wakati wa kuku. Rais mtukufu Daniel Toroitich Arap Moi leo amefungua, and then taarifa inaendelea. Hatatangaza kile ambacho ameambiwa kiko. Hivyo kuna kuhubiri. Kuhubiri is now summoning people. Then kuna kutangaza. Kutangaza is like announcing. It is also declaring. Declaring it is also there. Because alikuwa anahubiri akiwatangaza kuwa wana wa Mungu already. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Soma Zaburi 62 mstari wa 11. Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya, ya kuwa nguvu zina Mungu. Nguvu zina nani? Hapo tunaposonga safari hii, nataka ujue shetani hana nini? Hana nguvu. Nguvu zina nani? Zina Mungu. Luka 20 verse 2. Wakamwambia wakisema, tuambie, unatenda mambo hayo kwa mamlaka gani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii? Walimu waliona na waandishi wa habari na makuhani wakaona wao hawana mamlaka, lakini huyu jamaa anafanya mambo ikiwa imefuatwa na mamlaka. Haleluya. Mpaka leo sisi ambao tunatumia mamlaka we get criticized by those who don't use. Oh, passe those who don't have. Wewe unajua kuna nguvu mingi. Wewe unajijua vizuri. Ukisoma Mathayo sura ya 8 mstari wa 9. Nataka kugusia tu point ambazo zinamgusa kuhusu nguvu. Sura ya 8 mstari wa 9 wa Mathayo. Kwa maana mimi nami ni mwenye ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, ufanya. Nataka uone mamlaka vile inafanya. That is the centurion. Akimwambia Yesu, I don't need, it's like, kwa sababu naita nani? Nikikutuma uende kwangu utakuwa already nimekutuma pale. Bila yeye kujua kuwa hata akisema semea hapa atakuwa bado amefanya nini? Amemwamrisha. Kuna mtu aliye na mamlaka. Huyu aliye na mamlaka, chochote ufanye uendane na yale mamlaka. Mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 4:36. Luka 4:36. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema,
Ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu nao utoka. Akasema anawaamuru kwa uwezo na nini? Na nguvu. Hebu hapa nataka I'm preparing you on how to use the authority which you have. Watu wengi wamekuwa ni kama maji na sukari imewekwa ndani na kijiko imewekelewa pale. Badala ya wakoroge hawataki kukoroga. Ndani yako kuna maji moto. Sukari imewekwa pale ndani. Kijiko kikowekwa pale lakini haijakorogwa. Unangojea nani akoroge? Unangojea nani akoroge? Wewe umekuna kunywa maji bila sukari na sukari iko hapo ndani tu. Hata kijiko ya kukoroga iko hapo ndani tu. Mnaelewa mafundo? Luka 10 verse 17 and 19. Ndipo wale sabini waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Verse 19. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Nataka nimuelewe kwa nini hautadhuriwa. Haleluya. By the time tumalize utaelewa kwa nini hakuna kitakachofanya nini kikakudhuru. Mathayo 17 verse 19 to 21. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faraha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana mimi nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtamwambia mlima huo, ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Hivyo hapa hakusema hawana nguvu. Wewe si ati hauna nini? Shida ni nini? Imani. Marko 16:17. Marko 16 verse 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Also Yoshua 10 verse 16 to 25. Mathayo 1 Philippi 2 9 to 11. Acts 19 13 to 16. Warumi 13 1 to 2. Hapo turudi kwa Luka sura 8 mstari wa kwanza. Yesu alizunguka zunguka, hakuna mahala hakuwa mahala pamoja katika miji na vijiji, akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na nimekwambia haya ni mambo mawili, kuhubiri na kutangaza. Kuhubiri nimekupea mfano, nikamwambia ni kuwajuza watu. Kwa mfano leo nakuhubiria kumhusu Yesu na ufalme wake na mamlaka ambayo umejazwa ndani yako, kuhusu kutanua au kupanua mpaka kwako. Kwa hiyo baada ya Yesu, baada ya hayo Yesu alitutuma. Luka sura ya 9 mstari wa 2. Luka sura ya 9 mstari ule wa 2. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Hiyo ni jambo kubwa ambalo tumetumwa kufanya. Kutangaza ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Hau kupoza wagonjwa. Anashukuru Mungu wale wamekuja karibu nami na karibu na sisi wote hapa wamepona. Hallelujah. Hivyo hata wewe ambao umekaa hapo ukiwa na magonjwa unaenda kupona kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo amliwatuma mambo mawili. Kwanza watangaze kuhusu ufalme wa Mungu. Baada ya kutangaza kuhusu ufalme wa Mungu, wasingoje watu waende kwa hakuna kwa ufalme wa Mungu atuende na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana magonjwa iko ndani ya mwili na nyabaki hapa. Kwa hivyo tumepewa mamlaka ya kuambia nyumba utakaa ukiwa hauna mashimo, utakaa ukiwa hauna mashimo tayaziba. So wewe ukiamua nyumba yako itakuwa na mashimo, si unakosa kuziba yale mashimo. Kwa hivyo sasa roho wa Mungu akiwa ndani yako na wewe ukienda katika roho na umeona nyumba ile unakaa iko na mashimo, what do you do? Unaziba nani? Usipoziba ufa. Kwa hivyo akawatuma watangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
Na kama kuna kitu ambacho watu hawajajifunza kufunza ni ufalme wa Mungu. Yesu ametumwa, ametutuma kuwa tutangaze kuhusu ufalme wake. Now that is the prime thing, and that is what I'm talking about today. Serikali ya mbinguni. Na siku ile tutakuwa tunawafunza kuhusu ufalme, tunawafunza kuhusu jeshi ya ufalme, serikali ya ufalme, sheria ya ufalme, mamlaka ya ufalme ambao tunafunza leo. Kwa hiyo nataka imwagike hapa duniani, malaika watawale, utukufu wa Mungu onekane. When you are walking, you are kingdom of God walking. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama umekuwa unajidharau, usijidharau tena. Mungu kwenye Biblia kurudi tena ili kutangaza ufalme wa Mungu kwa sababu ya kulegea kwetu. Many times Mungu amerudisha watu kutoka kwenye Biblia wakuje watangaze mambo. Nilikuwa naangalia mfano wa mtu anaitwa Elia. Elia amesikia mfalme ametuma watu kwenda kwa mganga kuuliza, hii ajali nimepata, nimepata na kidoda, nitaishi ama nitakufa? Na yeye akaenda karibu na njia mahali ambapo anapitia, akapanda kwa mlima. I love this man. Alipopanda kwa mlima akakaa pale, ametuma wanaume askari 50. Hawa askari 50 wako pale wanapitia, wanamuuliza mtu wa Mungu. Anasema kama mimi ni mtu wa Mungu, na moto utoke mbinguni uwameze wote. Kwa sababu gani? Hawaendi kwake, walikuwa wanaenda kwa mganga. Wanaendaje enda kwa mganga ukiwa na mtu wa Mungu? You can imagine, wanaona moto unatoka ndio hey! Ndio yeye anakuja, wao wanamezwa wote. Kundi la pili likatumwa. Amusha huyo aache kuuma ulimi, acha kulala pale. Ukikaa starehe hiyo utakusa, utakosa kulala. Sit well. Bwa. Kumbe unalala kwa kumbe kwa ulimi mwingi. Kundi la pili likatumwa. Likaenda kwake mfalme. Likatoka kwake kwa mfalme na limeenda. Linakuja na kielele. Wacha nikwambie jambo moja. Watu ni wajinga pale nje. Watakukunjia na kamote, na kailizi na kamanjini. Wajinga wale. Mungu wewe kwa kia kamote akaenda watu. Haleluya. Amen. Kwa sababu ya kuja na hiyo ujinga si wametandikwa. Na sababu ya kutandikwa si unasema wewe uko na mingi. Ni unajua siri ni nini? You are a burning bush which will never burn. Wakaenda wakafika. Wakipita. Wakasema hey, mtu wa Mungu, acha nikwambie. Muangalie yake venye mnasalimia mhubiri. Mtu wa Mungu anasema kama mimi ni mtu wa Mungu, moto na utoke tu. Uameze. Wewe saa hizi ukisema moto na ushuke tu, unaanza kusana kuuliza wewe. Itashuka kwa. Huyu ni mtu alikuwa anajua ni nani. Akisema amesema, nataka ushikwe na hiyo imani. Nataka ikorogeke ndani yako. Ukisema mimi ni mbarikiwa, unatoka ukijua mimi ni mbarikiwa. Oh, robo saka. Ukiulizwa na mtu, furahi ya nini? Unasema mimi ni mbarikiwa, nimebarikiwa na Mungu. Hmm. Kuna wimbo rasmi mwana ameimba anasema ninaenda na Mungu. Usijui, usijui. Anatembea akisema mimi ni mbarikiwa. Wewe moto ukashuka kutoka juu. Haiteli wakati unaanguka chini. Watu wanauona lakini mikuki yao haiwezi kuzuia. The shield haiwezi kuzuilia. Wacha nikwambie kile uko nacho. Akiwezi kuzuiliwa kwa shield, akiwezi kuzuiliwa kwa mkuki. Wewe ukajijua eneo yenu yote utatangaza utukufu wa Mungu. Kila mahali unatembea ukisema barikiwa, ninaondoa kamoti iliyopandwa hapa, wale walipitia hapa na miguu imejaa uchafu, ninaiondoa yote na tunakuwa hiyo. Tumeambiwa kile unafunga duniani mbinguni kinazambika kinafungwa. Unachofungua duniani mbinguni kinazambika kinafunguliwa. It is wewe, you are powerful. Lakini wapi? Ukisema moto shuka, unasema eh. Ushuke wapi? Kama ukesema ishuke wapi ingeshuka. Ila maombi uliomba jana ilikosa kutingia sababu uli doubt. Hmm?
wakapiga magoti na wakatembea kwa kwa magoti yani wameinua mikono juu wakisema mpango wa maisha yetu na yule ya kwako. Tafadhali wacha maisha yetu yaishi. Mfalme akamuuliza unataka nini? Mfalme ndio alishuka. Akaenda akamwambia nimwambie ataishi. Haleluya. Si lazima wewe unaishi state house ili utawale. Bado unatawala mpaka leo. Nataka ujue wewe ni mtawala. You are special before the eyes of the Almighty God. Hallelujah. Hallelujah. Na ndio maana Mungu anaamua. Kwa sababu wanafunzi watoto wa mtumishi wa Mungu wanaolewa vile vile, ndio Mungu akaamua kutuma Elia mpya akiwa amevaa mwili mpya, mwili wa Yohana Mbatizaji. Anasimama anaambia hahitaji chakula, amejifunga mkanda wa nini? Waangamia. Anakula asali ya mwitu. Anawaambia tubuni. Tubuni. Ambadilike. He knew that time was dangerous. Kichwa yake ilienda. Elia mtishbi. Maana Mungu anasema nitamtuma Elia mtumishi wa Bwana halitangulie. Soma Mathayo sura ya kwanza na sura ya pili utaelewa hivyo. Na wakati anashuka, aogopi chochote. Anawaambia nini? Watu ambao hawaeleweki. Nyinyi ambao haijulikani mko wapi? Mko mbele ama mko nyuma? Anawaambia. Wanamuuliza basi, sisi ni askari. Tufanye nini? Sisi ni watoza ushuru. Tufanye nini? Wewe, msitoze zaidi. Tozeni sawa sawa kama mlivyoamriwa. Na haya mwenye kasubiri, hampe moja yule ambaye hana. Na haya mwenye chakula, hafanye hivyo hivyo. Maswali yakawa mengi. Makutano wakasema, tufanye nini basi? Ili tuweze kuona ufalme wa Mungu. Na mimi leo naongea na mtu ambaye amejaa mamlaka. Kwa kinywa chako utaumba mambo, kwa matamshi yako. Kwa kinywa chako umejiumbia mabaya, kwa matamshi yako umejitamkia mabaya. Sema nakataa. Nakataa. Yale umejitamkia. Tamka kitu kwako sasa. Jifunze kutamka mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mteule wa Mungu robo si katari. Rinama. Tamka baraka. Tamka wewe ni mkuu. Tamka wewe uko juu. Tamka wewe umeinuliwa. Tamka wewe ni nani? Hakuna mtu ametamka. Jifunze kutamka. Tendea ukisema nimebarikiwa mimi, nimeinuliwa mimi, nimeteuliwa mimi, nimepakwa mafuta mimi. Jifunze kutembea ukidominate. Unajua kudominate? Maana Yoshua chapter 1 verse 3 aliambiwa kila mahali utakapokanyanga utapamiliki ni kwako. Jifunze kutembea ukimiliki. Ukienda kuchukua kufanya interview, wacha kwenda ni kama kaumbo kamegongwa kameweka mkia katikati ya miguu. Tembea ukitangaza, today I possess this office. Today I possess this place. Today I possess this position. I possess it in the name of Jesus. I possess this position. Jifunze kutembea ukichukua mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Jifunze kupokea na kutangaza mamlaka. Hallelujah. Elia ametamka fire. Fire imeshuka. Kundi la pili fire. Kundi la tatu limeokolewa kwa kupiga magoti. Uko juu, usishushwe na yote. Nasema uko juu, usikubali kushushwa chini na chochote. Uko juu. You are told in the book of 2 Peter, chapter 2, verse 24. Waraka wa pili kwa Petro. Thank you.
waraka wa kwanza, sorry, sio waraka wa pili. First Peter chapter 2 verse 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Hallelujah. Kwa kupigwa kwa Yesu tuliponywa. Na ndio maana Yesu alipigwa akiwa amenyamaza. Wale tandike ya kwanza gum. Ngumu anashindwa hii ni nyang'o hata hivi. Anapiga gum. Pum. Mapigo 39 ama 40 kasoro moja. Ametandikwa. Amebeba dhambi yote msalabani. Hii kuanzia leo kuishi na mamlaka. Maana dhambi ilikuwezesha kutokuwa na mamlaka. Naye akasema ninaionyesha, nitaionyesha njia. Yesu alifanya yale hakutaka tufanye. Yesu alipigwa. Yesu aliteswa. Yesu alikuwa bila kitu. Hili wao una kitu. Hili 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Yeye alivaa mwili wa maskini. Yeye akiwa tajiri ili wewe saa hizi uitwe tajiri. Kwa hiyo hakuna chochote cha kuara wewe kuitwa maskini. Nasema wewe ni tajiri. Upende hapa usipende, wewe ni tajiri. Na ukikufa ukiwa maskini, usiende mbinguni kuambia Mungu mimi nilikuwa maskini. Mungu hakufanya maskini. Alikufa ili usiwe maskini. Amen. Kazi yako ni kutotumia mamlaka ujui. Wewe leo wanyemelea nini? Wewe leo wawesuka nini? Leo wewe wababaishwa na nini? Pilato aliuliza Yesu ukweli kuyahusu aliyoshitakiwa. Akaulizwa haya mambo yote unasema ni ukweli? Yesu angekubali kusema ati si ukweli? Yesu angekubali kuongea? Maana akiongea atatatanisha kila. Nataka kuonyesha kitu ambacho kilikuwa kinaendelea dakika ile. Ni nani anamshtaki? Shetani. Shetani sasa hivi amesimama katika upande gani? Amesimama katika upande wa roho. Yeye hana mwili saa hiyo. Lakini Yesu ako na nini? Ako na mwili na ako na roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kwa hiyo akatandikwa. Akatusiwa. Akatandikwa. Akapitia yale yote ambayo tulikuwa tupitia leo. Alipomaliza kupitia, akasema inavyo sana. Nashuka mpaka mahali alipo. Sema aliendewa kule chini. Imagine, unatakiwa ufe na umepewa nafasi ya kujitetea. Imagine wewe yuko na uko in the law court. Tumeambiwa sasa, wewe Yesu, wewe Yesu, sasa nakupa nafasi ya kujitetea. Acha nikwambie, ingekuwa ni wewe, ni Mungu tu anajua. Waje nikwambie mkubwa. Kwanza hata huyu alikuwa anasema wewe ni mbaya. Hata huyu alikuwa ananiwekelea wanadamu kuniua juu ya ninatakazaka uheshimiwe. Utatunga kila maneno. Ili Yesu alisema I don't want that opposition, that opportunity. Lazima nikufe ni kwa sababu ya Rafael na wenzake. Lazima nikufe ni kwa ajili yako. Yesu akakataa kujitetea. Yesu hakosa kujitetea. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu akingojea, alikuwa anangojea Yesu ajitetee, aanze kusema unajua haya yote nawekelewa, unajua haya yote amefanya hivyo. Na usisahau siku moja huyu shetani mpaka saizi hajajua bado kama ni Yesu. Hebu kile anasumbuana nacho, anataka Yesu aseme ni mimi Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo Pilato, haya yote ananiwekelea, siku niwekelea ni ukweli, mimi ndiye ambaye nimetoka mbinguni. Hebu shetani hiyo kitu ndio namtatanisha. Anakumbuka vizuri siku ile walizaliwa watoto na aliona nyota, nyota ikipaa mbinguni, ikaenda ikaenda, na akasikia sauti kuu na malaika wakishangilia, na akatuma wasoma nyota wakaenda pale. Wakati wa utumishi na ubiri walikuwa wamelala, akaenda akafika pale, na saizi wamewapea habari, endeni mkakaone kale katoto, na mkimaliza kukaona mkuje mniletee habari hata mimi niende nikakasujudie. Kumbe si Herode, ni shetani yako da hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa pale Mungu akamwambia mmekaona, tafadhali.
tafadhali msirudie Herode. Anataka kukaua kale katoto. Herode akasema mbona mmenirudia? Hama mje nirudia, lazima watoto wote wa 0 to 2 years wauliwe. Kuna watoto waliuliwa bure kwa sababu ya Yesu. Kwa hiyo shetani pale akaendelea kushangilia, akidhani bado Yesu amefanya nini? Yesu amekufa, hata kuja kunyang'anya ufalme wake, hata kuja kunyang'anya mamlaka yake. Acha nikwambie jambo moja. Hii mamlaka imefanya watoto wauawe wengi sana that time. Na because of the mamlaka hiyo wakakufa na wakawa wako. Wakauawa. Sasa ile Yesu hapo hapa Afrika. Yesu hapo kanyanga continent ingine Afrika. Kwa sababu Afrika ndio itabeba injili ya mwisho. Ndio maana mpaka leo hata ya msalaba alibebewa na Simon from Cyrene. Kwa sababu gani? Afrika inabeba injili ya wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo pale Yesu akaenda. After that years hakatokea, hakaambia Yohana Mbatizaji, nimekuja kubatiza na wewe unapaswa kunibatiza na wewe unakuja kwangu nikubatize. Akamwambia fanya hivyo kwa sababu lazima nitimize kusudi shauri lote. Akambatiza, mbingu ikakufunguka, wote wakiona, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Shetani akasema, sinilimaliza ile watoto? Sinilimaliza? Akamfuata wakati Yesu anaomba. Akamfuata. Akamsogelea. Nataka tu kujua kitu moja. Kama wewe ni mwana wa Mungu ama wewe sio mwana wa, ili nijue vile nitafanya. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 10. Akamwonyesha mawe. Akamwambia fanya haya mawe. Yawe nini? Yawe mkate. Yesu akasema. Hakusema mimi. Alimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, fanya haya mawe yawe mkate. Hakusema mimi si mwana wa Mungu na sitafanya haya mawe yawe nini? Maana shetani anajua kile anataka. Yesu anajua kile shetani anataka. Akamwambia mtu hataishi kwa mkate, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Hakusema Mungu hataishi kwa mkate peke yake. Alisema mtu hataishi kwa mkate bali. Hasa akachukua akasema, sasa nilikuwa nadhani kataniambia ni akina nani. Sasa nitafanya nini? Akampeleka Yesu juu ya mlima, akamwonyesha mji mzuri sana. Akamwambia hii yote ni yangu, na kila aniabudie nitampa kwa kupenda kwangu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, piga magoti uniabudu. Maana alikuwa anangojea swali ya mimi sio mwana, mimi ni mwana wa Mungu, siwezi kukupigia magoti. Hayo sitapiga. Akamwambia usijaribu Bwana Mungu wako. Kuna jambo moja ambao wanajua. Kuna jambo moja ambao anajua kuhusu wewe. Anajua kuna malaika ambao wako pale kwa ajili ya kukuchunga. Anajua kuna mamlaka ambao umepewa. Kwa hivyo wewe unachungwa usiku na mchana, usije ukajikwaa. Usije ukajikwaa. Kwa hivyo akampeleka to the southern pinnacle. Akamwambia jishuku, jitupe chini. Maana imeandikwa atawatuma malaika wako kukushika. Acha nikwambie jambo moja. Ukajua vile unalindwa. Hata kujikwaa mguu uwezi jikwaa. Akamwambia siwezekani. Wewe hii wakati yote shetani bado anatokelezea pale pole pole. Pole pole. Anataka Yesu aambie Pilato, hakika mimi ndiye, mimi ndiye. Bado hajasema. Hameenda kwa msalaba. Anamwambia maneno ili yeye hata sema, wamemtakika anaumwa, anaumwa sana. Wanamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka chini kutoka hapo. Maana yeye kama ni mwana wa Mungu, kushuka chini kutoka pale ni sekunde. Yesu akishuka chini kutoka pale, atakuwa amemwambia mimi ni mwana wa, na atakuwa amekamilisha kwenda kuchukua mamlaka. Kile shetani hataki, anajua Yesu akienda pale chini, mambo ni makali sana. Yesu ametoka juu sana. Na shetani ameficha mamlaka chini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo anamwambia jishuka chini. Wanageuka tena wanamwambia hebe.
ilikuwa ya akatisha safari. Acha nikwambie jambo moja, umeanza safari na Bwana, hata wakunenee nini, usikawai ubutu kutamani kukatisha safari. No matter how much they wanted to. Usikawai ubutu, wacha waseme, wacha wapige kelele, wacha waseme kile wanasema, lakini unajua what is your prime destination. Hiyo anajaribu kumwambia hivi ili aache. Yesu anamuita, wanadhani ni yule vijana, vijana ambaye wanavuta bangi juu waonekane. Ni mkali. Yesu hayuko namna hiyo. Mtafanya nini? Wacha nikwambie jambo moja. Kile uko nacho, ukikitunza na kutumia mamlaka hicho kitu, you win. You are actually a winner. You won actually. Hallelujah. Hallelujah. Shetani akimwangalia, hamuoni vizuri. Anasema mimi huyu nikiangalia huyu, ni mwana wa Mungu amejificha kwa hii mwili. Huyu ndio maana wanamshtaki akimwita mwana wa, kwa sababu shetani akiangalia anaona huyu ni kujificha, anajificha huyu ndiye, lakini haoni vizuri. Akiangalia hiyo perseverance, haoni ni mwanadamu, maana hakuna mwanadamu wa kawaida angevumilia. Basi huyu mtu ni mtu wa namna gani? Huyu sio yule Yesu anasema ni Yesu. Wewe anamuona mawili wawili, anamuona matatu matatu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Imagine. Kuna fumbo pale. Na hii ndio maana anamuuliza, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini. Geuza haya mawe kuwa mkate. Nisujudie. Wakati wa kuprove wewe ni nani ulikwisha. Akikuita mchawi, you have nothing to prove to them, wewe si mchawi. Hallelujah. Kwani uliokoka kwa sababu ya mtu? So you have nobody to account your salvation to them. You will only account to God. Yesu utuficha kwake. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Rock of ages, cleft for me. Kalimati ni mwanaume anatupa kutu.
kutoka jua na hata mkia na pepo. Yesu alikuwa anataka kufanya watu. Alikuwa anataka kututengeneza. Alikuwa anajua hajamaliza kazi akiwa hapa. Kuna kitu ambacho asipokiendea basi hakuna kitu amefanya. Kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka chini, jiponye, maana alikuwa anauma. Kama ni mwana wa Mungu, fanya hivi na hivi. Yesu akasema endelea. Soon, nashuka kwa style. Hallelujah. In his spirit. Akasema, saa hizi, unasubuana na mtu aliye na mwili. Eh? Saa hile nashuka chini pale. Shakua, tunaonelea kwa spirit. Ndio nakwambia nendelea katika roho, wacha kushughulika na mambo ya nafsi na mwili. Maana huwezi pigana na maroho ukiwa kwa level ya mwili. Lakini ukienda kwa level, hallelujah. Ushaona watoto ambao wanatoshana wakipigana? Wachana na watoto. Ushaona ng'ombe, ushago? Wale hawajafanya hii mchezo sielewi kama walikuwa ushago. Sisi tulikuwa tunapeleka ng'ombe kwa mto. Tunapeleka at the same time. Ili tunjue ni ng'ombe gani iko na vita. Mbulu. Nilikuwa na moja inaitwa Mbulu, ingine Kisungu. Hapo Kisungu alikuwa mbaya. Zero. Hallelujah. Amen. Hebu sasa tuna hey, wale hawajui. Jifunze na kuku za ekolomani. Hallelujah. Bullfighting si akakamenga ilianza ukabani. Ama naongea uongo, kwa wale wanajua naongea ukweli, wale washapiganisha ng'ombe wacha nione. Mimi nimepiganisha sio mara moja. Kile nilikuwa naomba kupiganisha ni kondoo. Maana kondoo kingoka ng'ombe ya mtu mnaenda kulipa ng'ombe. Hebu najua hizo vitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hebu Yesu kumbuka mwili ni mwanadamu. Roho ni Mungu. Yesu akaamua kuacha mwili msalabani. Akaitoa roho yake. Akatoka ndani ya mwili. Na Yesu sasa kabla amesema imekwisha usahau. Amesema imekwisha. Shetani pale anasema amejitangazia nimekushinda. Amejitangazia nimekashinda. Hivyo yeye ameshuka kuzimu sasa, wameanza sherehe. Wanasherehekea pale pole pole. Wana peana hili inaitangu aje? Toss. Si hili ya kuhusha kuhu. Toss. Wana wana toss pale pole pole. Shetani ya kuhisemea kuwa anakiri kuwa amemaliza. Amkaoni tena. Sasa tushereke. Wale jukua na dhali sasa tumewapoteza wale. Kumbuka shetani ni roho. Na Yesu ametoa roho. Ili wamenyane. Shetani kuzimu, anaabudiwa. Unasema, hail, ho queen, ho king, hail, hail, hail. Lakini, mkuu, kuna karufu, unasikia. Very good. Climate inasikia inacheji. Ata smell inacheji. Mkuu, nini naangalea? Nimeishiwa na nguvu. Anabuka kwa muka. Haya, what is happening? Nini naelekea? Haya. Nini mbaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yamechange. Kama roho frequency moja. Frequency ni sawa kali moja. Ile ya Mungu iko juu, ya shetani iko chini. Akatelemka mpaka pande za mwisho za shimo. Yeye aliyetoka juu sana na atarudi juu sana, aliyepewa jina lililo juu ya majina yote, ametelemka mpaka ile kona ambapo ameficha nguvu yetu, ambapo ameficha mamlaka yetu, ametelemka mpaka huko. Yesu akatokea kuzimu, wote chini pa. Haleluya. Nataka uone ile mamlaka ulionayo. Wote chini pa, wakaanza kifudifudi. Wakasema nini? Watu wamenyamaza. Acha nikwambie, ni wewe unawapea nguvu. Hawana. Wakaanguka chini. Usisahau kabla Yesu hajafa msalabani, wafu wa kitambo kulikuwa hakuna kuenda juu. Sheol was down here.
which was divided by compartment of two. Na wakiwa pale, unakuta mtu wakiwa amekufa anaweza ona wale wengine wakienjo. Ndio maana Yesu anatupa mfano wa rich man na Lazarus. And Lazaro anaonekana na mtajiri. Anamwambia, najua huyo, mimi sikujui, najua huyo. Tafadhali mwambie anipitilizie maji kutoka kwa hii shimo ambayo umetugawanya, apitilizie hii shimo maji kwa tone la maji tu aguse kwa ulimi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inaenda kuchange. Paradise inatoka hapa chini. Inaenda juu. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo Yesu akaanzia ile kuzimu ya watakatifu. Maana akina Musa wako pale, akina Elia wako pale, ili akutane na akina Ibrahimu, akutane na akina Musa, Yakobo. Kumbuka mahali ambapo ameambia Yakobo, nitateremka. Wakati alisikia amekufa, nitateremka, nitateremka mpaka mautini, ni kwa ajili ya mtumishi wangu Yakobo. Hawashukia, kawapa neno na kuwakomboa. Wacha nikusomee ili usione kama sielewi kile nasema. Nikusomee kitabu cha Petro. Waraka wa nani? Wa kwanza wa Petro sura ya 3. Mstari wa 18 hadi mstari wa 22. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Kumbuka roho sio miili. Roho sio moyo. Unaelewa? Hakuendea miili iliyokaa kifungoni. Hakuendea nafsi iliyokaa wapi? Aliendea nini? Watu wasiotii hapo zamani. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu. Unaona eh? Kuna wakati uvumilivu wa Mungu ulikuwa unangojea siku za Nuhu. Safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambapo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo. Unaona? Hebu Yesu akawashukia pale. Sema imeni kwa nguvu. Yesu akajitangaza. Wewe Musa, wewe uliinua nyoka ya shaba. Huyo nyoka wa shaba alikuwa anaachilia mimi. Kila kitabu kutoka Genesis mpaka Revelation kinaachilia yeye, kinaashiria Yesu. Nataka tufanye kazi, halafu tuondoke pamoja. Nyinyi wote tuondoke pamoja. Twende. Yesu anaenda kutangaza. Naweka uadui kati ya mwanamke na nyoka. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Kuna njama ambao wameambiwa. Naweka uadui katikati ya mwanamke na nyoka. Nataka tufanye kazi. Na wameamua kufanya kazi. Pale aliambiwa nyoka ataumba kisigino chako, nao utakomota kichwa chako. Kisigino maana yake ni nini? Maana yake ni partial death. Na ndio maana Yesu aliwaambia msiwaogope walio na mamlaka ya kuua mwili lakini hawawezi inguza roho. Ogopa ambaye anaweza kamata roho, mwili na nafsi na atupe zote kwenye jehanamu ya moto. Kwa hivyo Yesu akatangaza, nimekuja kuchukua fungu mbili ulizoiba. Funguo mbili ulizoiba. Funguo ya kwanza ni funguo za mauti na kuzimu. Funguo ya pili ni funguo wa mamlaka. Nataka uelewe funguo ya mauti na kuzimu. Ndio maana aliambiwa ataumba kisingi. Saa hizi haezi umba kisingino. Haumi yangu. Ataumba yako. Mauti ni ile roho ambayo huichomoa roho za watu. Kuzimu kazi yake ni gani? Kuzimu kazi yake ni kudhoofisha watu. Kazi ya kuzimu ni kudhoofisha watu. Inatuma magonjwa idhoofike. Ndio maana unaweza enda ukakuta mtu mgonjwa unasema kesho akasika kasista akakuta huyo. Kesho unamkuta tu ako pale anasema ninauma tu. Kwa sababu gari yake alisema siendi mahali. Shetani anakujaga, anakuja na kikitu. Kuzimu nakuja na kikiti kudhoofishe. Ili useme I give up. The minute unasema I give up, mauti yanashuka, anatoa roho. Then anapelekea kuzimu. Bado ni storage. Ndio maana wakati wa mwisho ufufuo tunaambiwa mauti na kuzimu zitawatoa wafu. Wafu waliokuwa ndani yake. Hebu hasa kuzimu anakuja anaachilia kukataliwa.
anadhoofisha, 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 anaachilia kisonono, anaachilia malaria, anaachilia ugonjwa, analeta korona, anaachilia, anadhoofisha, anadhoofisha. Mtu anakamatwa, anagongwa hapa, anamuka pana, anasema I give up, I give up. Wacha nikwambie, wacha nikwambie, ukasema siendi mahali, huwezi enda mahali. Haleluya. Ujaona mtu akiwa ako pale, ako kwa koma, amekaa 3 months bado ako pale, alisema aendi mahali. Mauti anakuja anakuta, nilisema siendi mahali. Jifunze kutamka. Haleluya. Nilikwambia shida yetu ni sisi tutajitamkia. Unapokuwa tukatoka unasema mimi nimekwisha. Hii maneno unatamkanga waachana nayo. Hey. Hello. Wewe umesikia hiyo habari? Hey, tumekwisha. Wewe umesikia hiyo maneno? Tutapitia wapi hizo maneno hizo hizo? Leo ni siku ya kujifungua. Leo nasina maombi mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, kuzimu ndiye uhifadhi baada ya mauti kumaliza kazi. Ukisoma second Samuel chapter 22 verse 1 anasema, tafuta Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana basi mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Verse 6, kama za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Kuna kamba za mauti na kuna mnyororo ya kuzimu. Kamba ya mauti, wacha nikupe mfano wa ile shimo ya maji inaitwa well ama ni boho. Inaitwa borehole ama ni well? Borehole ni kale kadogo ka kutili tu. Borehole, well ni ile pana. Ile unatupa na kamba. Unaogesha hivi, wale hawajui hizi vitu pole. Unaogesha hivi, hii unasikia imebeba, then unaingua. Hasa you can imagine, kamba ndiye hiyo. Yaani roho yako inaweza kushua kamba na ikamato. Yeah? Yeah? Halo? Na ili ujue baada ya kukamata na kamba akitoa, haezi isafirisha bila minyororo. Sema yangu haitawahi fungwa kwa jina la Yesu. Sema apigwe! Apigwe! Hiyo sauti unasema anaweza pigwa hivyo. Hivyo hii mambo unaona kiu ya usherati, uzizi, wizi, giza, inawekwa na kuzimu. Kwa hivyo Mungu aliyewapiga Wamaleki, aliyekausha mto wa Yordani, aliyeingawa bahari ya Shamu, aliyeshusha mana mbinguni, je, anaweza shindwa? Kwa hivyo nataka ujue kazi ya kuzimu ni kutesa. Kuzimu haiui, inatesa tu. Mauti yakitembelea ndio mtu anakufa. Kuzimu inashughulikia mtu mpaka anadhoofika kabisa. Sema sitadhoofika maishani. Sema ewe kuzimu, na kuabudu kwa jina la Yesu, achia maisha ya mtoto huyu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Ewe mkono wa mauti, hautaubeba. Hautabeba chochote changu. Hautaibeba roho yangu. Hautabeba yeyote kwa jina la Yesu. Na viumbe vyako vyote ninaviteketeza. Nimeviteketeza. Hallelujah. Hebu fungua na mamlaka kabla shetani hacha viiba vilikuwa na Adamu na Hawa. Katika bustani ya Edeni kulikuwa na mti wa uhai. Ukila unaishi milele. Sasa Adamu alipotenda dhambi, angeenda yume tena. Anaishi milele akiwa na dhambi. Ndio maana aliweka maserafi na makerubi wakae pale wakiwa na vipanga. Vipanga inageuka kugeuka, maana hakuna mtu ataikula. Hiyo mti saizi iko mbinguni. Kila mtu ataishi milele. Swali ni utaishi milele wapi? Utaishi milele ndio. Utaishi milele ukiwa wapi?
mahali utakapoishia ndio isho. Mtu alikuwa mchawi, Mungu mlazima alipema peponi, umepeleka godoro. Mtu alikuwa mwizi tumjua, Mungu mlazima alipema peponi. Nimeona watu kwa social media wanaandika, how I loved you mom, my cousin, my brother. Huyo mtu akiwa amekufa anasoma ma social media, anasoma gazeti. Alikuwa mwizi tumjua, muweke mama pema peponi. Alikuwa mwizi tumjua, muweke pema peponi. Kuwekwa pema peponi. Wacha ni kidomo ndomo. Matendo yake ya mfuata mwenyewe. Wale wasaidi hawaelewi tunaimba nani. Hiyo wakati kulikuwa na wimbo walikuwa naimba rafiki pesa. Ilikuwa naimba aje? Nipendana sana. Maisha yetu yalikuwa mazuri. Ila mambo alikatia. Kitaka nguo nzuri. Alinunulia sukari. Aliniletea nikitaka. Alikuwa niletea. Siku moja urafiki ukaisha. Badala ya kushika ule rafiki ambaye anaachilia urafiki milele. Wale wa saizi hawezi wakaelewa, wao wako kwa mateke. Rusheni mateke tu. Sisi wakati ule tulikuwa tunaimba, gari likigongana na lingine, upelekwa matengenezoni. Huko utengenezwa vizuri, bado tena imara. Asifiwe sana. Niliona kwa news juzi, sijui nani alikuwa anaonyesha kwa TV. Sijui alikuwa ameuawa ama alikuwa afanya nini. Mama alipoona fulani kuna TV, watu waliye. Mama alipoona kuna TV, ndio alikuwa anaangalia TV. Ah! Sasa imetoka wapi dada alikuwa imeisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo swali ni je, utaishi maisha ya milele lakini wapi? Swali ni wapi? Swali ni wapi? Where? Tutakuja tuseme Mungu mweke mahali pema peponi. Mambo ya kuwekwa peponi. Sivi, unawekwa mahali kuna pepo badala uwekwe mahali Mungu yuko. Nani alikuja na hizo labo Mungu mweke mahali pema peponi? Hivyo mahali anaenda hata anaenda kuabudu Mungu. Anaenda kulala. Umepeleka godoro huko. Ili tumweke mahali pema peponi. When I pass on, I will praise the Lord. I will sing hallelujah. I will shout the name of God. Hallelujah. At least that to get you and Akina Mary, I'm going to let you know that you are by our own domain.
mimi nikimaliza kazi ya Mungu hapa duniani, Bwana ataniambia, Bwana karibu, Bwana karibu, umefanya yote. Bwana ataniambia, Bwana karibu, Bwana karibu, umefanya yote. Oh, hakuna Mungu mwingine ila Yehova. Hakuna Mungu mwingine ila Yehova. Hakuna Mungu mwingine ila uweza mumba wa vyote, machozi nitapanguzwa, makamasi tatolewa. Sibutu akilia na unanga zitatoka zile pamoja. Ishi maisha ya utakatifu na utaishi vizuri. Mambo ya mahala pema peponi achana nayo, maana wewe umepeleka godoro. Mambo ya mahala pema peponi. Yesu akasema amemkamata, amemwambia ulikuna ni njakabia hapa, kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe chini, kama wewe leta kichwa hapa, ulikuna tafuta hizo chia ili umeki shua zinafika hapa. Maana Yesu angeponya, angewawa na malaria. Sio, nakumbuka siku moja Yesu akasimama akafungua yule waraka wa Yohana wa Isaiah, sorry, ambao ni Luka 4 verse 14 to 18. Akawaambia sasa Roho wa Mungu yuko juu yangu, bali amenitia mafuta ili niwatangazie maskini habari njema. Hakusema tajiri. Kwa hivyo mambo ya kusema hiyo ni maskini wa roho sitaki. Maskini ni yule ambaye hana nini? Hana nini? Habari njema itanga? Kwani hutaki hiyo habari njema? Wacha nikuonyeshe umaskini wa kiroho maana unaingililia. Niwafungue vipofu na wanaoonewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanaoonewa hao ndio maskini wa na kutangaza mwaka wa Bwana. Amen. Akasema hayo yote ambayo umesikia machoni penu tayari yametimia. Saa hizo ako nyumbani kwao Nazareth. Polina ako pale alitengenezewa meza. Chema ako pale alitengenezewa kitanda. Akauliza, wewe si unajua mama yako? Si unajua ndugu zako na baba yako? Huyu si mwana wa seremala? Huu siya ndugu zake ni akina Yohana, Yosefu na Yuda na Simeoni? Hapana. Wakamkamata, wakamtupe katikati ya klifu. Aza angetupo hapo, mambo yako na mimi ingeishia hapo. Hivyo akajitoa mikononi mwao, akapitia katikati yao, akasema sio saa ya kuku, na akaenda. Nao huyo Yesu ndiye amemweka. Anamwambia kabla sijapona kichwa, kwanza leta funguo. Kichwa tayari kwa hapa. Anasema ndio Bwana. Yes boss. Haleluya. Ameweka kichwa wapi? Na mguu ameweka wapi? Kwanza leta funguo na mamlaka. Unajua kupona ni nini? Unajua kupona? Sio ukanyaga na unabaki ukiwa nini? Tuliamua utapona kabisa. So, wewe ukikanyaga mende, inabakiki. Inabakiki. Wewe ukikanyaga, unajua wewe unapenda kukanyaga ukiona na kitu isipokuwa ladies. Hata haezi kama kanyaga ile tunaita kwa Kiswahili zongo. Ukiona, unakanyaga. Ukikanyaga inabaki. Haibaki. Kwa hivyo sasa kabla sijapona kabisa kwanza leta funguo. Funguo ya kifo na mauti? Ndio hii. Na funguo ya mamlaka? Ndio hii. Haya, imeandikwa maana wa uzao imeandikwa hivyo. Yes. Akatimiza kile kilichoandikwa. Yes. Kuwa
Uzao wa mwanamke, kwa hivyo ndio Yesu angekuja bila kupitia kwa uzao. Kwa hivyo akamkanyanga kichwa. And then sasa akaambia wale wengine, haya. Unataka kuniambia seriously? Leo naongea na kupea nguvu. Unataka kuniambia seriously? Yesu alienda kule chini na akamwacha na mamlaka. Alimwacha na nguvu. Alimwacha akiwa anajiweza. Wewe ushaiona keto rastlas. Wale watu wa hizi wa ng'ombe. Ameenda mahali na amebakisha ng'ombe hata moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi amuelewe. Tuulizeni sisi watu wa wingi. Nyinyi amjui. Nyinyi amjui kutana na vita. Wakati wetu tukiwa primary, shifta walikuwa nakuja mpaka kwetu. Shifta tu mtu ambao atujui tunakula nini, tufupi, tunakuja tu hili hili, tutawararua hapo hiyo area yote. I remember kutani AP alikuwa anaitwa Mtoa, alingonga 21, wakakufa wamezikwa hapo kwa barabara. Nasikia watu wakisema hata Kalonzo hakufanya kitu na Waluhya. Akiingia kuwa MP 1988, shule zilikuwa mbili. Chuso na shule ya pili ilikuwa inaitwa Kimangao. Ngapi? Mbili. Hakukuwa na shule. Kule hakukuwa na masomo. Kila watu walikuwa najua na ukiendea mtu amwambie shamba, wanapimaga na macho. Kinyago tetu oya. Na ile ingine. Na ile ingine. Ukitaa shamba enda huko mwingi, utapimwa na macho kubwa na kumejea dhahabu, minerals zote zimejaa pale. Hiyo ndio maisha tulipitia. Saizi hao washinda tuliwasukuma. Akaleta maaskari. Watu wakasukuma. Wakasukuma wakapelekwa wakaenda mpaka ile kichake ya kule Body Forest. Saizi ukifika kanisa na unataka kwenda Hola, unataka kwenda Bura Tana, lazima kuwe na askari mbele, maana shida wanaweza tokea kwa barabara. I've been to those places not once. Huwezi ruhusiwa kupita bila escort ya askari, kwa sababu shida waliondoka mwingi wako hapo. Unajua mwingi pia kuna uchawi. Walikuwa naimba ng'ombe ya mtu inageuka inakuwa antelope. Inageuka inakuwa buffalo kwa njia. Sio siri. Wale hawaja hii lala wakiogopa shita. Hawaelewi. Hawaelewi kile tunaongelelea. They can't understand. Mwisa umana. Sasa hiyo ndio nalinganisha. You want to tell me Yesu aliacha shita pale chini? Eh? So nataka ujue by the time anatoka kule, hamemwacha akiwa powerless. Powerless. Unaongopaga toy gani? Toy. Aliacha toy yuko. Toy. Peke yake. Haleluya. Ukitaka kwenda huko utakuwa umejipeleka tu mwenyewe. Lakini ana mamlaka. Kwa hivyo funguo za mamlaka, kabla shetani aje viiba, vilikuwa na Adamu na Hawa. Hao Yesu akasema leta funguo za mauti na kuzimu na mamlaka. Mwili wa Yesu huko juu umekosa mtu wa kuuzika. Yeye ameuacha mwili wake. Hajapata mtu wa kuuzika. Ni kama mtu kamoja tu kanaitwa, hakuna mtu anataka kuhusikana na huyo mtu. Maana asionekane kama ni baadhi ya wao, hata yeye atupe hapo. Ni mtu mmoja alisema liwe liwalo, akaenda. Yusufu wa nani? Ali akasema nipe mwili wa Yesu. Kwani wewe ni mmoja wao? Nipe mwili wa Yesu. Haleluya. Yesu amewacha msalabani. Yesu anafanya kazi kuzimu. Kumbe wakati roho ya mtu haiko ndani yake, kuna mahali inafanya kazi. Kama mtu hayuko mwilini, kuna kazi anayofanya nje ya mwili. Na usidakaje na mtu kama ufanyaji. Kuna watu hapa wanafanya kazi hata wakiwa wamelala, unaamuka ukiwa na si hapa tushaondoa. Uliza watu, anakuambia mtu anaamuka akiwa na mchanga.
kwa miguu dalidala akiwa msafi. Nani aje isikia story kadhaa ya shasikia story kama hiyo? Hallelujah. Shetani leo hana funguo. Shetani leo hana mamlaka. Shetani leo hana uwezo. Wacha kumpea uwezo. Sema sitampa tena. Sema apigwe. Apigwe. Hana mamlaka. Hana. Yesu akamponda shetani mbele ya mapepo wake wote. Na kuna kitu ambacho ni demoralizing kama hiyo. Basi ilikuwa inajikaa, kwa hivyo sasa hata maabudu tena. Baada ya kumpona akatoka akiwa na funguo za kuzimu, akiwa na funguo za mauti, akiwa na funguo za mamlaka, na hakuna ambaye alikuwa anaweza kumshtua. Akatoka akiwa na akina Noa. Anatembea Manchester calling. Anasema leo ndio sasa anaanza kutokea wanafunzi wake, anawaambia nimepewa funguo na mamlaka. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakuna mwingine amepewa duniani, hakuna mwingine amepewa mbinguni. Yeye amepewa mamlaka mbinguni, anatawala duniani, hata sasa anatawala. Na tuko na yeye ambaye anatawala milele. Hatutaogopa kitu. Na hii kazi imefanywa kwa siku tatu. Siku tatu ametandika, ameterrorize, amemnyang'anya siku tatu. Hallelujah. Woo! Na yeye amekaa ndani yako how many months? How many years? How many days? Ama akaaji ndani yako? Oh, mwanzo nikuelezee. Sasa leo anayekuua ni nani? Anayekushtaki ni nani? Hata Paulo ameuliza, ni nani? Ni nani umemsikia wapi wa kukutenganisha na Mungu? Kitu gani? Hakuna. Ile ilifanyika ni tano milele. Nguvu za mauti zimo kinywani mwa ulimi wako. Wewe ndio unaweza jitangazia mauti, shetani hana. I tell you, hana. Yesu alishachukua. Baada ya kuchukua, akaja kwa wanafunzi wake. Akawaambia, nendeni mkawafanye mataifa wote. Mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, wenyeji wa serikali yangu, wenyeji wa ufalme wangu, kwa maana sasa mimi ni mfalme, tutengeneze serikali. Akasema nimepewa na ni mimi, hakuna mwingine. Na kama upendi Yesu umepotea. That is our door. Why? One, we are created creatures. We are sinners minus him. And so there is what we call the unapproachableness of God because of his incorporeability. Because of his incorporeability, as in the revealing he reveals himself to you is different to the other. Now every day you learn something new. Hakuna siku utasema umetosha kumjua Mungu. Usiku na mchana tunamjua. Yesu ndiye anatunenea. Yeye ndiye alishinda vita, sio wewe. Hallelujah. Hayo sasa ndio tunaambiwa ameketi kumbe kwa Mungu Baba Mwenyezi, na mahali ameketi hapo ndipo nasi tumefanya nini? Tumeketi. Hallelujah. Tuko mbele za Baba. Kazi yetu ni kutangaza mimi ni mbarikiwa. Na wewe unalegalega wakati uko mahali Yesu wako. Sema nimepewa mamlaka yote. Yesu akasema nimechukua funguo za kuzimu na mauti. Anapomtokea Yohana katika Ufunuo anasema, tazama nilikuwa nimekufa lakini sasa ni hai. Haya, nilikuwa nimekufa lakini sasa ni hai. Yesu akawaza, niwape hizi funguo, nitatumia mbinu gani? Akasema nitaingia ndani yao mzima mzima. Akaingia pa. Sema aliingia ndani yangu. Ako ndani yangu. Mzima mzima. Hakukupea funguo tu hivi hivi. Ameingia ndani yako. Ana empower your spirit. Ndio tunaambiwa nyinyi hamjui kuwa nyinyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hapo Yesu akasema, hapana, sitawapa. Nitawapa in a strong style. Akaamua kuingia ndani yetu mzima mzima pamoja na funguo zake, pamoja na mamlaka yake. Yesu ameingia mzima pamoja ndani yangu, pamoja na mamlaka yake, pamoja na utukufu wake, yote na funguo zake. Sio mimi ninayeishi, Paulo akasema, sio mimi ninayeishi bali ni Kristo.
Kristo aishie ndani yangu. Wewe tunapoongea kuhusu ufalme, tumepewa uwezo wote. Sema sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Shetani alikuwa ametuibia. Leo hatupaswi kutishiwa na mtu yeyote. Na kama ni wewe sema amen. Hii ndio tunasema kwa jina la Yesu. Ndio tunasema kwa jina na ukisema kwa jina la Yesu, kila goti linapigwa kuzimu duniani na mbinguni, kama vile wa Filipi sura ya 2 anasema 8 mpaka 12. Wote wanapiga magoti. Jina hilo ambalo liko juu ya majina yote. Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina tulilopewa. Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina la Yesu, jina. Jina tulilopewa. Jina litangaza jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka. Jina tumepewa. Kwa jina la Yesu tunaangusha ngome. Kwa jina la Yesu tunapata nguvu. Shetani, kwa wale ambao hawamwamini Yesu, anazo funguo zao. Anayo mamlaka yao. Na ndio ameambiwa Yohana 2 mstari wa 10. Popote anapoenda anaenda kwa kazi tatu: kuchinja, kuharibu, kuua, kuiba. Kuchinja. Anaenda ni kwa ajili ya baba magapi? Anaiba, anaharibu, anaua. Kazi ni kuchinja na kuiba na kuua. Naye mwana wa Mungu, Shetani anamwambia Luka 4:1-10, kuwa Mungu hata waruhusu malaika, hata amini hata waruhusu malaika wamlinde hasijikwae. Kama atajirusha chini. Hapo kile Shetani alikuwa anatafuta, nilikwambia ni huyu ndiye hausie. Si mimi niliwachinja wale watoto? Wale wanaume wote? Kuna sababu za kuogopa, hila hatuogopi. Kwa jina la Yesu hatuogopi. Ninakataa kuogopa kwa jina la Yesu. Sema nakataa. Nakataa kuogopa. Kwa sababu Biblia inasema tusiogope. Anytime Yesu alikuwa anawashukia anawaambia, amani iwe nanyi, msiogope. Na mimi nakwambia, usiogope. Sema nakataa. Mwili wangu umetokea kwa baba na mama. Roho yangu imetokea mbinguni. Sema si nimekataa. Sitaogopa tena. Anakuogopesha, huyo ndiye shetani wako. Hiyo ni ugonjwa unakuogopesha, hiyo ndiye shetani yako. Nasema ninakataa. Mtumishi wa Mungu anaishi na Mungu ndani. Wewe unaishi naye. Sema mimi. Natawala viumbe vyote kwa jina la Yesu. Naimiliki ile Mwanzo 1:28. Kuwa natawala angani, ardhini na baharini. Sema mimi. Natawala ardhini, baharini na angani. Kwa mtu ambaye hajakubali kuuzima moyo wake, haezi zima na chochote. Watu usi
Watu wengi usaini hati za kifo kwa maneno yao, kwa midomo yao, kwa dhambi zao, kwa kutokuwa na Yesu, kwa kuita kifo kwa tabia na maneno ya kinywa, kwa kulazimisha ama kulazimishwa na mashetani na kwa viapo. Hebu tumia vizuri kinywa chako. Tangu mwanzo historia ya maneno ilikuwa ni kuumba. Ndio tunaona pale mwanzo Mungu akasema na kuwe hii, kukaumbika hicho kitu, na kuwe vile, kukaumbika kile kitu. Kwa hivyo historia ya maneno ni kuumba. Jifunze kuumba makuu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko na watoto, sema siku zote mwanangu au wanangu watakuwa wakuu katika maisha kwa jina la Yesu Kristo katika nchi. Wanangu watakuwa waacha Mungu. Jifunze kutamka maneno na utakuwa umeumba vile vile umeyatamka. Bwana Yesu asifiwe. Tamka baraka. Tamka maisha. Tamkia kesho yako mema. Kinachomfanya simba hakimbiwe ni moyo wake. Ni kadogo sana. Anajua kuwa yeye ni wa kukimbiwa. Twiga refu sana. Lakini likiwa linatembea anasema mimi ni wa kuliwa. Simba hakimwona twiga moyoni mwake anasema ha, chakula. Chakula. Kati ya twiga na simba ni nani mkubwa? Simba akiona twiga anaona chakula. Naye twiga akiona simba anaona mlaji. Mtazamo. Kimfuata simba hatakukimbia. Sema nakataa. Nakataa shetani. Nakataa laana. Nakataa kifo. Nakataa shida. Kwa jina la Yesu, mimi ndiye mwenye mamlaka. Wewe badilisha namna yako ya kufikiri. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kujinenea mabaya. Nachukua utawala. Natawala mahala pote. Nachukua mamlaka yote. Nachukua utawala baharini. Nachukua utawala angani. Natawala ardhini. Natangaza wamekwisha. Mashetani yamekwisha. Majini yamekwisha. Wachawi wamekwisha. Kwa jina la Yesu hana mamlaka ndani yangu. Mimi ni Mungu. Mimi natawala. Mimi nimejengwa juu ya mwamba. Upepo hata uvume namna gani utanitingisa. Sema mimi niko na mamlaka. Ndio nimekusomea waraka wa kwanza wa Petro 3:18. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa bali roho yake akakuishwa. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza wa saba anasema maana Mungu hakutupa roho ya woga bali roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hewa anza kutangaza makuu ndani ya maisha yako. Anza kujitangazia ushindi. Nasema wewe ni mshindi. Haleluya. Beba mikono yako juu. Sema mimi ni mshindi. Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mteule wa Mungu. Mimi ni mkuu. Sitaitanishwa na vita maishani. Sitaitanishwa na shida maishani. Sitaitanishwa na mikosi maishani. Kuanzia leo sitaogopa yeyote. Sitaogopa shetani na makala wake. Wote na amuru wateketee. Yesu ninaachilia mamlaka sasa. Ninatangaza mimi ni mkuu. Mimi ni kontuu. Mimi ni mshindi. Nimekataa shetani na mamlaka yake yote. Nimekataa mikosi. Nimekataa kuishi kwa mipangilio ambayo imewekwa na wachawi. Nimekataa kuishi kwa mikakati ambayo imewekwa na wachawi. Mikakati ya wanadamu. Mikakati ya waganga. Iteketee kuanzia leo. Mimi niko juu. Nitakuwa juu. Mimi niko na Mungu. Anatawala ndani yangu. Mimi ni hekalu lake. Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Anaishi ndani yangu. Anatawala ndani yangu. Anakaa ndani yangu. Sitaishiwa na magonjwa. Sitaishiwa na wachawi. Sitaishiwa na waganga. Ninaamuru waganga wafe. Ninaamuru wachawi wafe. Ninawaapisha wachawi kufa. Ninayaapisha mashetani kufa. Ninayaapisha majini kufa.
ninayapisha mapepo kufa, hayana mamlaka. Ninayaponda ponda vichwa, ninayaponda ponda, ninayaponda ponda, ninayakanyagia chini, ninayakanyagia chini. Ninakutangaza kuanzia sasa, sitalongwa. Kuanzia leo sitaogopa. Kuanzia leo sitafedheheka. Kuanzia leo sitangojeka. Wewe ugonjwa, teketea, teketea, teketea. Navunja mamlaka yako, na teketeza mamlaka yako. Wewe magonjwa, teketea, teketea. Wewe maskini, teketea, teketea. Wewe mapepo, teketea. Hautanitegea barabarani, hautanitegea chakulani, hautanitegea kwa nyumba, hautanitegea kwa kitanda, hautanitegea nikiwa nimelala, hautanitegea kwa kinywaji. Teketea sasa, teketea sasa. Ninaamuru ukamilifu wa roho yangu, ninaamuru ukamilifu wa utu wangu wa ndani. Ninakamilika sasa, hata nje mawili nakamilika. Utu wangu wa ndani kamilika, utu wangu wa nje kamilika. Nasema kamilika. Nimekataa kuwa nusu, nimekataa kuwa vunguvungu. Nasema kamilika, nasema kamilika, nasema kamilika. Naamuru miguu yangu kamilika, mikono yangu kamilika, tumbo langu kamilika, damu yangu kamilika, akili yangu kamilika, mdomo kamilika, makalio kamilika, vidole kamilika, viungo zote kamilika. Kwa jina la Yesu nakamilika rohoni, nitaenda katika roho, sitaenda kwa mwili. Nitaenda katika roho, natangaza mimi ni mshindi. Kwa mapigo yako Yesu, mimi nimepona. Yesu, ninakataa madhabahu ya kichawi, ninavunja kwa jina la Yesu. Umenipa mamlaka, madhabahu ambayo yamejengwa kwetu, ambayo yamejengwa na shetani, na mabomoa yote. Madhabahu ambayo yamejengwa kwetu, yamejengwa na mganga, na mabomoa yote. Ambayo yamejengwa juu ya sadaka tulizotoa, na mabomoa yote. Navunja sadaka za kichawi, navunja sadaka. Iwe ni kuku, iwe ni ng'ombe, iwe ni mbuzi, iwe ni kondoo, iwe ni watu, iwe ni pesa, hizo sadaka nazishinda kwa nguvu ya Yesu, kwa sadaka ambayo ni Yesu mwenyewe. Ninachukua ushindi, ninavunja kafara za damu sasa, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Fire! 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 Yesu tawala! Tawala! Nimekataa mauti! Nakatakata mauti! Navunja makaba za mauti! Nakatakata mnyororo ya kuzimu! Teketea wewe mauti, maisha yangu hautachelewesha tena, maisha yangu hautaiba, maisha yangu hautalogwa, maisha yangu hautaibiwa, maisha yangu hautafungwa, maisha yangu tawala, maisha yangu tabaraki, maisha yangu angaza. In the name of Jesus, mahali mlinifunikia, nitatoka kwa hiyo nyungu, na pasua nyungu, na pasua chupa, nasema pasuka, nasema pasuka. Niachie niende, niachie niende. Achia baraka zangu, achia baraka zangu, achia maisha yangu, achia afya yangu, achia nguvu zangu, achia mwili wangu, achia maisha yangu, achia kesho yangu, achia mama yangu, achia wana wangu, achia ukoo wangu, achia, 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 achia maisha yangu, achia, achia, achia maisha yangu, achia, achia baraka zangu, achia, achia, achia baraka zangu, achia kesho yangu, achia, achia, achia maisha yangu, achia kesho yangu. Mimi nimebarikiwa. Achia pesa zangu, achia biashara yangu, achia mali yangu, achia utajiri wangu, achia, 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 achia maisha yangu yote.
Maisha yangu njoo. Baraka zangu njoo. Udhirifu wa baraka njoo. Achia kesho yangu. Akili yangu achia. Nafsi yangu achia. Achia. Akili yangu achia. Utashi wangu achia. Dhamira yangu achia. Achia. Hekima yangu achia. Achia moyo wangu achia. Achia hisia zangu achia. Kuanzia leo mimi sitaishi. Kristo ndiye anaishi ndani yangu. Yesu ingia mzima mzima. Yesu tawala. Yesu njoo. Kwa jina la Yesu Kristo hautatanishwa na mashetani.
hayatakuona kwa jina la Yesu Kristo na kuficha ndani ya vidonda vya Yesu. Hautaitanishwa na ugonjwa. Wewe ugonjwa na kukemea na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yako. Wewe pepo na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha yako. Wewe roho ya maskini na kuapisha kwa jina la Yesu, achia maisha yako. Achia roho yake. Achia mwili wake. Nasema achia kwa jina la Yesu. Achia. Achia na kushika mateka wewe. Na kushika mateka wewe. Wewe uliyetuma kwake. Uliyetuma kumdhoofisha. Hata dhoofika kamwe. Achia maisha yake. Achia baraka zake. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Nasema achia kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia kesho yake. Achia mamlaka. Sema kuanzia leo. Mimi ni mwenye mamlaka. Nitapiga wa kupigwa. Nitabarikiwa wa kubarikiwa. Na yote wa kupigwa sasa napiga. Natakaza apigwe. Piga mara ya kwanza na piga. Piga. Mara ya pili piga. Piga. Mara ya tatu piga. Piga. Mara ya nne piga. Piga. Mara ya tano piga. Piga. Mara ya sita piga. Piga. Mara ya saba piga. Piga. In the name of Jesus. Wewe ni mshindi. Inua mikono yako juu, sema Yesu. Yesu, asante kwa kuniweka huru. Asante kwa kuniweka huru. Asante. Asante. Kwa kuwa utaendelea kunitakasa. Kwa kuwa utaniosha kabisa. Kilichoniingia kwa njia ya choo, kitoke vile vile kilivyokuja. Kilichoniingia kwa njia ya mdomo, iwe ni kwa njia ya chakula au kinywaji, kitoke vile vile kilivyokuja. Kilichoniingia kwa njia ya mkojo, iwe ni njia ya anasa, kitoke vile vile kilivyokunja. Kuanzia leo, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, njoo hima ndani yangu, njoo utawale ndani yangu, njoo utawale ndani yangu, njoo utamalaki ndani yangu, njoo utamalaki ndani yangu, njoo utamalaki ndani yangu. Njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu, njoo Roho Mtakatifu, njoo. The Spirit of God, who proceeds from the Father and the Son, Spirit of wisdom and understanding, Spirit of counsel and mind, Spirit of knowledge, and the Spirit of the fear of the Lord, be upon you now. Nasema now, I release to you, in the name of Jesus Christ, together with the fruit of the Holy Spirit, mamlaka uliyonayo inadhihirika kuanzia leo. Roho Mtakatifu anaenda kujidhihirisha ndani yako. Roho Mtakatifu anaweza kujidhihirisha ndani yako. Utajazwa zaidi ya ushawahi jazwa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Robo si araboi na basakati. Rinaboi na basara. Roboi na basakatarabo. Rinaboi na basakatari. Rita na mama. Robo si katazi na mamasai. Receiving the name of Jesus. Minister to their spirits now. Minister to their souls. Minister to their bodies. Pokea kwa jina la Yesu. I call upon the power of the Holy Spirit. I call upon the power of the Holy Spirit. I call upon the power of the Holy Spirit to take total dominance over you. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit to take total dominance over you. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. Receive
fire. Lord, I call upon the fire of the Holy Spirit. I call upon the fire of the Holy Spirit. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Pokea. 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 Pokea majina Yesu. Yesu tembea. Kutana na kila mmoja sasa. Na hakisha mbona kwa roho yako. Na hakisha mbona kwa roho yako. Na pepeta. Na pepeta. Na pepeta. Na pepeta. Kama vile mtu pepeta makaya wake moto. Na pepeta. Fire. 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 Fire! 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 Fire!
ninawakisha moto kwenye miguu, ninawakisha moto kwenye miguu, ninawakisha moto kwa mikono. Kila mahali utakayenda utakuwa unatawala, utakachoshika kitabarikiwa. Wewe ni mbarikiwa na pepeta roho moto roho mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, fire, more fire, more fire, more fire, more fire, more fire, more fire, fire. Yesu anataka kuona watu wamelewa kama wagonjwa wa pombe. Anataka kuona watu wamejaa amani, wamejaa baraka. Anataka kuona watu wamejaa utukufu wako. Anataka kuona watu wamejaa nguvu, watu wamejaa uwezo. Nasema pokea. Nasema pokea. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Nasema pokea. Nasema pokea. Holy Ghost fire. Yesu tembea. Yesu tembea. Yesu tembea. Touch. Touch everybody. Touch every of their parts. Touch every part. Heal the hand, the eyes. Touch, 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 touch. Holy Ghost fire. Hawa ni kitabu mwanawa ajazo na mwako hili. Ni kitabu mwanawa lewe. Nataka kuona amelewa. Nachili ulewe roho mtakatifu. Yesu aleweshe. Yesu tuleweshe. Tujaze. Nasema mo. Nasema pokea mo, pokea mo, pokea mo, utapokea mo. Nasema mo, I release more to you. Pokea mo, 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 mo. Natia nguvu ndani yako, ndani ya kichwa chako. Natia nguvu ndani ya kichwa chako. Natia nguvu ndani ya ulimi wako. Natia nguvu, utakuwa mwenye nguvu, utakuwa mwenye nguvu. Pokea, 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 pokea. Receive in the name of Jesus. Pokea, mama, mama, mama. Roni na mwini na masa. Pokea, pokea. Natia nguvu ndani yako sasa. Natia moto, utasikia kama mtu anawaka moto. Utasikia ni kama unalipuka. More fire. Hiyo mdomo utalipuka, itanena mambo makuu sasa. Pokea. Naabudu kinachango kikamtukuza Mungu. Naachia mo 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 fire. Release more. Mama kutana na maombi yake. Kutana na kesho yake. Unajua anachotaka umpe Jehova. Mpe. Mpatie. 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 Pokea. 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 In the name of Jesus. I release power, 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 more fire. May the Spirit of the Lord, Spirit of wisdom, Spirit of understanding, Spirit of counsel and might, Spirit of knowledge and the Spirit of the fear of the Lord be upon you now, be upon you now, be upon you now, be upon you now, be upon you now. Be upon you now. Nasema now. In the name of Jesus. Nasema now. In the name of Jesus. Now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, I release your power. I release your power. I release your power, Jehovah. Yes, I release your power to them. These are your children. Naachia ulevu wa roho mtakatifu sasa. Naachia pokea. Pokea. Touch. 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 Touch.
natia nguvu ndani yako, naachilia nguvu mpya, pokea kwa jina la Yesu, naachilia nguvu mpya, naachilia nguvu mpya, naachilia nguvu mpya, naachilia, receive it. Yesu! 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 Pokea mo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You will never be the same again in the name of Jesus. Ribaburi Rabasakataraburi Rabasiara di Moreba, Ritaraburi Rabasakatara, Ritaraburi Rabasayarabo, Ritaraburi Rabasiari, Rinaburi Rabasakata, Raburi Rabasakata, Rinababa, Rotina Sakata Ramuri Rabasay, Rinababa, Mosaya, Mosaya, Yesu. In the name of Jesus, I release more. Yesu. Yesu. Yesu tembea. Yesu tembea. Yesu tembea. Yesu tembea. Yesu tawala. Yesu tembea. Yesu tembea. Minister to your children, Lord. Minister to your children, my Lord. In the name of Jesus.
kubebesha baraka na kumiminia baraka. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa, natangaza wewe ni mbarikiwa. Pokea in the name of Jesus. Nawakisha moto wa baraka ndani yako, nawakisha moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, nawakisha moto wa ushindi ndani yako. Waka kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu. I release fire and more power in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Your blessings won't be unparalleled. You have unparalleled blessings. Pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. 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 I pronounce blessings unto your life. I decree that you are blessed. I decree that you are blessed. I decree that you are blessed. You are blessed beyond their plan, because they did expect you to be blessed. You are blessed. I decree blessings upon you. I say you are blessed. Pokea baraka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Robo sakata rababo. Wina mama mama mama. I decree blessings upon your life. You are blessed. I decree blessings upon your life. I declare blessings. I pronounce more blessings. Ma! In the name of Jesus. Ma! Rima mama mama. Pokemon. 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 More blessings. Rima mama mama. Ma! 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 In the name of Jesus. I release more blessings upon your life. Utakuwa umebarikiwa unapoingia. Utakuwa umebarikiwa unapotoka. Utakuwa unapomba umebarikiwa kwa nyumbani. Ukiwa njiani. Kila mahali umebarikiwa. I release more. In the name of Jesus. I release more. Pokea more. Pokea. In the name of Jesus. Ribabu, ribabu, ribabu. Vina mama. Ribabu, ribasa. Rikanama. Robo sayaratinama. Robo siyarata. I release more, more, more. Nina wakisha moto wa baraka. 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 Moto wa baraka. In the name of Jesus. Moto wa baraka. Nina wakisha. Fire. Rita na mama. Rina mama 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 mama. Rina mama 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 mama. Rina mama. I release more. I release more. I release more. I release more.
Pokea kwa jina Yesu. Pokea kwa jina Yesu. Pokea kwa jina Yesu. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Utakuwa juu. Mali ikakutafute. Pesa ikakutafute. Mali ikakutafute. Biashara ikawe ni wewe unaitwa biashara. Ukaitwa jina mpya. Ukaitwa aliyebarikiwa na Mungu. Pokea kwa jina Yesu. Riba bodi na wasaka taraba. Rina. Pokea kwa jina Yesu. Pokea kwa jina Yesu. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Jina lako kaitwa mbarikiwa. Aliyebarikiwa na Mungu aliye hai.
You are blessed. Naomba ukae chini kwa ajili ya kiwango cha sadaka.